This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Katika Biblia, kuna watu wawili ambao walidharauliwa sana, lakini baadaye wakaheshimika. Wa kwanza alikuwa ni Daudi. Alidharauliwa mpaka na ndugu zake, lakini baadaye akaheshimika. Mwingine alikuwa anaitwa Mordekai. Alikuwa anafanya kazi kidogo ya kufungulia wakubwa wakiingia kuona mfalme. Akadharauliwa, lakini baadaye siku yake ikafika, akaheshimika. Kwa hivyo nakuomba wewe endelea kuvumilia. Siku ya kuheshimika inakuja.